saba, kuna wale ambao walikuwa wamepledge pesa za kujenga, na shukuru kuna watu wametuma zao. Mungu wazidishie neema, wabariki na wajazie mingi na mingi. Tarehe saba Sunday tunaweza kuja na hizo fedha. Na Sunday nilikuwa na imizika turudi pale kwa stage. Pale tulikuwa injili kwa stage ya Nairobi. Bwana sifiwe. Hii Sunday naona tuende tukaza. Tukaombe na Ivasha Town hapo. Wangapi wako tayari kwenda hiyo Sunday? Basi nimekutuma. On Sunday tutakuwa Sara Center after service. Tutamaliza ibada mapema. Masaa kama haya tutakuwa Sara Center. Tukipiga injili na kukamata anga. Bwana sifiwe. Kwa hivyo hii ni wiki ya kuomba. Kuanzia kesho asubuhi tarehe 25 masaa ya saa 11 mpaka saa 1 asubuhi tutakuwa na 1 hour, tutaita covenant hour. Itakuwa masaa ya kuombea taifa la Kenya. Bwana sifiwe. As from Monday to Monday, Bwana tukusu. Halo, wangapi wanaweza onekana masaa ya asubuhi kuja maombi asubuhi mapema, especially watu wako hapa karibu? Hata kama unaingia kazi unaweza jipanga, njoo uombee Kenya hapa kanisani. Kuanzia kesho kanisa itakuwa inafunguliwa saa 10 ya usiku mpaka saa 1 mchana, hii kanisa ifungwi. Then tutakuwa tunaingia saa 11 ya jioni daily as from tomorrow. Bwana sifiwe. Mpaka saa 1 ya jioni tukiombea taifa la Kenya, na ili Mungu wa mbinguni atengeneze njia na afungue malango. Bwana na apewe sifa. Haleluya. Nataka tuende katika